Afrika Mashariki na Kati. Kwa ajili ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa ajili ya Afrika yote. Kwa ajili ya Afrika yote. Kwa ajili ya dunia yote. Kwa ajili ya dunia yote. Baba utusamee maovu yetu. Baba utusamee maovu yetu. Na dhambi zote. Na dhambi zote. Ulizotenda kwa kujua. Ulizotenda kwa kujua. Ama kwa kutokujua. Ama kwa kutokujua. Ana dhambi zetu Bwana. Ana dhambi ya Pasaka. Juu ya madhabahu zote. Juu ya madhabahu zote. Tukifunga ajali zote. Tukifunga ajali zote. Tukifunga mipango ya adui shetani. Tukifunga mipango ya adui shetani. Imeandikwa lolote. Imeandikwa lolote. Utakalolifunga hapa duniani. Utakalolifunga hapa duniani. Na juu mbinguni imefungwa. Na juu mbinguni imefungwa. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Wachache waliopo katika eneo hili. Wachache waliopo katika eneo hili. Baba wa rehema amefunga na kuomba. Baba wa rehema amefunga na kuomba. Maana imeandikwa. Maana imeandikwa. Mambo mengine hayawezekani. Mambo mengine hayawezekani. Haka kwa kufunga na kuomba. Haka kwa kufunga na kuomba. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Injili yako ya kweli. Injili yako ya kweli. Ifikie mataifa yote. Ifikie mataifa yote. Tunafunga ila za adui shetani. Tunafunga ila za adui shetani. Aliyetakiwa kufa katika baba mwezi huu. Aliyetakiwa kufa katika mwezi huu. Tunabatilisha mashauri yote ya adui shetani. Tunabatilisha mashauri yote ya adui shetani. Injili ipate kuwafikia Bwana. Injili ipate kuwafikia Bwana. Tukuza jina lako Bwana. Tunatukuza jina lako Bwana. Kwa ajili ya neno lako takatifu. Kwa ajili ya neno lako takatifu. Itakayetamia baba wa rehema barabara zote. Itakayetamia baba wa rehema barabara zote. Funga ajali zote. Funga ajali zote. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu anza kunena kwa lugha sasa. Fungua kinywa chako. Tunene kwa lugha katika muda mfupi. Baba wa rehema, naye ni shetani. Atasimamia baba katika barabara zote.
Kufunga ni kuitisha mwili wako kwa kuinyima mahitaji yake. Kama unavyojua mwili inayo mahitaji yake. Moja kati ya mahitaji ni kama chakula na kinywaji. Unapofunga bila shaka unaitesa nafsi yako. Unatesa mwili wako. Mungu alisema nasi ya kuwa siku ya leo ya Ijumaa tufunge, maana ni tarehe moja. Tufunge na tufunge kwa ajili ya kufunga ajali zote zilizopangwa mwisho wa mwaka huu. Kama unavyojua watu wengi sana, mwezi wa 12 huwa inakuwa na sikukuu ambayo inakuwa ni ndefu kidogo, na watu wanaiona kama ni fursa ya kwenda kujumuika na ndugu na jamaa mikoani ama katika nchi zingine. Lakini mara nyingi sana shetani, kama unavyojua shetani anahitaji damu. Na kwa nini anahitaji damu? Bila shaka kwenye damu panakuwa na uhai wa kiume. Mashetani wanapochukua damu, bila shaka wanachokifanya, wanapata nguvu ya kupata kutesa watu wa Mungu. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Bila shaka na sisi tunayo damu. Nasi pia tunahitaji damu. Lakini tunahitaji damu gani? Tunahitaji damu ya mwanadamu. Nasi ili tupate kukombolewa. Lakini katika damu takatifu ya mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu. Tumesimama katika eneo hili. Ndio maana umesikia tulipokuwa tunaomba, Roho Mtakatifu ametuongoza ya kuwa tunyunyize damu ya mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu wapi? Juu ya barabara zote na juu ya madhabahu zote zilizosimamishwa ama katika barabara za anga. Unaweza ukasema, je, hapa katika anga kuna barabara? Ndiyo, kuna barabara ya ndege hapo katika anga. Je, katika makusanyiko ya maji ama katika bahari ama maji yanayotembea, je, pana njia? Ndiyo, pana barabara na pana njia pale katika maji. Lakini hata katika nchi ya kavu pana njia. Lakini kama unavyojua watu wa Mungu, shetani hawezi kuwa na nguvu pasipo kumwaga damu. Ndiyo maana tumeamua ya kuwa tunapoanza mwaka, tunapoanza mwezi, tuwe wa kwanza kumwaga damu katika barabara zote. Lakini damu ya nani? Mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu. Je, mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu imeandikwa wapi? Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana baada ya kumbatiza Yesu, siku ya pili yake, Yohana akawa nao wanafunzi wake. Akiwa katika wanafunzi wake akiwepo Yohana, mwana wa Zebedayo, pamoja na ndugu yake Petro. Yohana anasema kuwa tazameni mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu au uondoae dhambi za ulimwengu. Lakini aliyekuwa anamsema alikuwa ni Yesu. Basi walitaka damu ya ndugu zako. Walitaka damu yako ili wapate nguvu. Lakini tumekuwa wa kwanza kumwaga damu ya Yesu Kristo katika madhabahu zao zote. Bila shaka watu wa Mungu nasema hivi. Tuliwahi kufunga ajali, tuliwahi kuomba tukielekea kwenye uchaguzi kama unavyokumbuka. Mwaka wa 2015 tulianza kufunga kuanzia mwezi wa pili, tulifunga mpaka mwezi wa 10
tarehe 24, uchaguzi ilikuwa tarehe 25, nakumbuka tulifunga mpaka siku moja kabla ya uchaguzi, na bila shaka ajali zilipungua kabisa. Na bila shaka, kama unavyojua shetani, ukifanikiwa kumfunga shetani asiweze kupata damu, basi umepata kumshinda. Sasa watu wa Mungu, kwa nini damu ya Yesu ina nguvu? Damu ya Yesu ina nguvu kwa sababu Yesu alikuwa ni nani? Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kumbuka ya kuwa mwanadamu alipotenda dhambi, ingawa mtoto mdogo dhambi haimhukumu, lakini dhambi ya kurithi mtoto mdogo anaye. Ndio maana wewe utashangaa mtoto mdogo ambaye anayo miezi miwili, lakini anapoumwa na njaa, anapochachamaa mpaka aelewi somo, utashangaa kwa mtoto huyu bora sio mpole anapotaka kula, lakini ikitokana na dhambi ile ya kurithi kutoka kwa baba yake. Sasa Mungu alifanya njia ili awepo mwanadamu ambayo mti ule moja kwa moja ikawa wametenda dhambi, na mshahara wa dhambi ikawa ni mauti. Sasa Mungu alifanyaje? Mungu alileta kifo mbadala kabla haijafikia wakati wa kuleta mwanae wa pekee. Ndio maana Mungu akawa wa kwanza kumuua mnyama, alimwaga damu ya mnyama, kisha akachukua ngozi ya mnyama akafunika nao uchi wa nani? Uchi wa Adamu. Lakini kilichomleta Adamu karibu na Mungu haikuwa ni ngozi ya mnyama iliyofunika uchi wake, lakini damu ya mnyama iliyefanya nini? Iliyemwagika, kwa sababu uhai wa mnyama ilitoka na ikawa ni mbadala ya uhai wa Adamu na Hawa. Na ikawa sasa kwenye Agano la Kale palikuwa na mbadala wa mnyama, lakini baadaye Yesu akaja akafanya jambo hilo mara moja. Ndio maana hatuhitaji kumwaga damu tena kwa ajili ya ukombozi wetu ama msamaha wetu, lakini leo tumechukua jukumu la kumwaga damu juu ya madhabahu zote na kumwaga damu katika madhabahu za wachawi na waganga wote, ili watakapomwaga damu akinuizia jina la mtu, ili mtu huyo apate ajali afe, ama afe kifo tatanishi ama kifo cha kutengenezwa, basi akute kabisa kwa mbona sijamwaga damu, lakini kuna damu juu ya madhabahu yangu. Anapomwaga damu akute damu, kuna damu nyingine inayenyamazisha hiyo damu aliyemwaga, na hatimaye pasiwepo na ajali. Watu wa Mungu, kama kuna kitu tunachohitaji kufanya ni kufanya maombezi. Kwa nini tufanye maombezi? Kuna mtu mwingine ambao yeye yupo tu kwanza. Hajui kama mwezi wa 12 zipo ajali ambao shetani na wakala wake wanapanga. Lakini unapofanya maombezi kwa ajili ya mtu huyo, bila shaka unatoa nafasi kwa mtu huyo kuendelea kuishi, na hatimaye injili uliyebeba inapata kumfikia. Bwana Yesu asifiwe. Injili inahitajika ifikie watu wote, na kazi ya injili hiyo ni kufanya nini? Kazi ya injili ni kuhakikisha ya kuwa watu wanapatanishwa na Mungu, na injili inawaongoza waweze kufikia mbinguni. Maana injili bila shaka ni Kristo Yesu. Nikisema injili ni Kristo Yesu, na maana hii Agano la Kale yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki imeongelea taifa ngapi? Moja. Imeongelea taifa moja. Je, Agano Jipya imeongelea nani? Adamu. Agano Jipya imeongelea Yesu Kristo. Msingi wote ni Yesu Kristo. Ndio maana kinachofanyika, watu wa Mungu, Yesu akasema kuwa yeye ndiye njia ya uzima na kweli, na hakuna anayekwenda kwa baba yake pasipo kupitia kwake. So kumbuka ya kuwa bila shaka aliyeleta habari za ufalme wa Mungu alikuwa ni Yesu Kristo, na bila shaka hata yeye akafanyika kuwa ni mjumbe wa Agano Jipya, lakini kupitia damu yake, kupitia uhai wake. Kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yetu. Ndio maana hatuna tena budi kufa kwa sababu ya dhambi iliyokuwa inatuhukumu, lakini tumeamua pia tumwage hiyo damu kwa ajili ya watu wengine ambao hawajamjua Kristo, hata wanayejua Kristo lakini walinuiwa mabaya, ili mwezi wa 12 wapate ajali. Na tukiweza, kanisa likichukua nafasi yake, kanisa likaomba hata kwa ajili ya uamsho, hata kwa ajili ya neno la Mungu la kweli, utaona makanisa yote yakibadilika, yakianza kurudi kufundisha injili ya kweli. Lakini shida iko wapi? Mara nyingi hatujafundishwa kitu kinachoitwa maombezi.
tunafundishwa mara nyingi kitu kinachoitwa maombi. Maombi inakuhusu wewe, lakini maombezi inahusu watu wengine. Ndio maana mara nyingi jifunze sana kufanya maombezi. Yesu akufanya maombi pasipo kufanya maombezi. Bila shaka watu wa Mungu wachane kwambie. Mapenzi ya Mungu Baba ikoje? Mapenzi ya Mungu Baba ni kuona wote wakifikia toba ya kweli. Na wakifikia toba ya kweli, ina maana wanakuwa wameingizwa katika ufalme wa Mungu. Lakini ni nani ambayo anahitaji kuhakikisha kuwa haya yanatimia? Yesu kama mjumbe wa agano jipya ametufanya sisi, ameturithisha sisi kuwa ni wajumbe wa agano jipya. Ndio maana kazi aliyeanza kufanya Yesu, kufundisha na kuyafanya, ameturithisha sisi. Ni mimi ndio nayefundisha na kuomba. Ni wewe ndio nayefundisha na kuomba. Ni wewe ndio nayebeba injili. Umeona sasa? Kazi hii ilitakiwa wafanye Wayahudi, maana wao ndio waliochaguliwa na kufanyika kuwa ni uzao mteule. Lakini walipoivunja ile agano, sisi ambaye hatukuwa taifa, sisi tuliyekuwa ni mzaituni mwitu, hatimaye tumechaguliwa na tumekuwa ni uzao mteule. Sema mimi ni mzao mteule. Mimi ni mzao mteule. Na mimi ni mjumbe wa agano jipya. Na mimi ni mjumbe wa agano jipya. Lazima nisimame katika nafasi yangu. Lazima nisimame katika nafasi yangu. Ili injili ipate kufikia watu wote. Ili injili ipate kufikia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufunga je? Kwenye agano la kale kifunga ilikuwaje? Mara ya kwanza tunaona habari za kufunga ni pale kwenye sura ya 16 kitabu cha Mambo ya Walawi. Ile siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho ilikuwa ni siku ya 10 mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ya kalenda ya kimungu ya Wayahudi. Lakini kwetu ni mwezi wa 10. Ndio maana watu wa Mungu, kuna kitu ambacho imekuwa ikipiga watu chenga sana. Habari za kuzaliwa kwa Yesu. Mara nyingi watu wengi sana wamepinga ya kuwa Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12. Lakini mimi wacha nikuambie kitu kimoja. Yesu alizaliwa mwezi wa 12. Alizaliwaje mwezi wa 12? Malaika alimwendea Mariamu mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Sita. Mwezi wa 6, mwezi wa 7 kwao, kwetu ni mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwezi wa 6 kwao, kwetu ni mwezi wa 9. Na wakati anazaliwa Yesu, ni kipindi cha BC, before Christ. Ina maana mwaka ulikuwa unahesabiwa kurudi nini? Chini. Haikuwa imehesabiwa eti Januari, Februari, hapana. Ilikuwa ni kama mwezi wa 12, mwezi wa 11, mwezi wa 10, mwezi wa 9, mwezi wa 8. So, kama mwezi wa 6 ilikuwa ni mwezi wa 9, mwezi wa 8, mwezi wa 7, mwezi wa 6, mwezi wa 5, mwezi wa 4, mwezi wa 3, mwezi wa 2, mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 inakuwa ni miezi 9 ambayo Kristo alikaa ndani ya tumbo la Bikira Maria. Yesu alizaliwa mwezi wa 12, na bila shaka kumbuke ya kuwa anayefundisha ndio anayefundisha tofauti. Hakuna kitu kibaya kinacholeta mkanganyiko katika kujifunza neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea kuwa watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kukosa maarifa. Lakini kwa nini kukosa maarifa? Wacha nikuambie andiko hilo, ukisoma kwa misingi yake, inasema kabisa watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana ulinikataa mimi, nami nimekukataa wewe. Lakini Mungu alikuwa anasema na nani habari hizo? Mungu alikuwa anasema na nabii. Manabii wa uongo walikuwa wanamwacha Mungu. Wakimwacha Mungu walikuwa nakosa maarifa. Wakikosa maarifa, ina maana walikuwa nakosa maarifa ya kufundisha nini? Watu wa Mungu. So, waliyekuwa wanaangamiza watu wa Mungu ambao ni kondoo, walikuwa ni manabii wa uongo. Sasa manabii muongo anapomwacha Mungu,
Mungu naye amemwacha, anashindwa huyu nabii kupata maarifa. Sasa anachofanyika, anafundisha watu wa Mungu uongo. Ndio maana sasa, maana andiko hilo ni watu wa Mungu wanaangamizwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa na nani? Wanaangamizwa na yule kiongozi ambaye anatakiwa awe na Mungu apate maarifa ya kimungu, alafu awafundishe nini? Awafundishe bila shaka habari za Mungu ya kweli. Sasa watu wa Mungu, nasema hivi, kipindi cha Agano la Kale walikuwa wanafunga mara ngapi kwa mwaka? Mara moja, ilikuwa ni siku ya upatanisho, iliyokuwa inakuwa ni mwezi wa saba, siku ya kumi. Kwetu ni mwezi wa kumi na siku ya kumi. Walikuwa siku ya upatanisho, walikuwa wote hawali wala hawanywi, wala hakuna mnyama aliyekuwa anapelekwa kufanya nini? Kwenda kwenye malisho na machungo. Watu walichokuwa wanafanya nini? Walikuwa na pesa nafsi zao. Nini? Siku hiyo kuhani mkuu akiingia na damu ya mbuzi wa kafara na damu ya ng'ombe, damu ya ng'ombe kwa ajili ya kupatanisha nafsi yake na makwani, na damu ya mbuzi wa kafara akipatanisha nayo nafsi ya wana wa Israeli, akiingia mahali patakatifu patakatifu ili aende akapatanishe dhambi zao katika ile sanduku la agano juu ya ule mfuniko uliyeitwa kiti cha rehema. So siku moja walitesa nafsi zao. Lakini sasa Yesu alipokuja, alikuta ya kuwa wanafunzi wa Yohana tayari walishafundishwa nini? Kufunga, na wanafunzi wa Musa naye walifunga siku ya upatanisho. So siku moja mtu mmoja akamuuliza Yesu kwa Bwana, mbona wewe wanafunzi wako hawafungi? Mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga? Wanafunzi wa Musa wanafanya nini? Wanafunga, lakini mbona wanafunzi wako hawafungi? Akasema kwa walie na bwana arusi hawezi kufanya nini? Hawawezi kuomboleza, maana bado bwana arusi yupo na ni chereko chereko. Lakini akawamwambia kwa kuwa ipo siku bwana arusi ataondolewa kwao, ndipo watakapofanya nini? Wataanza kufunga. Ndio maana sisi kama wanafunzi wa Yesu, bwana arusi alishaondolewa, Yesu alishachukuliwa. Ndio maana kufunga sasa hivi ni moja kati ya nguzo ya Ukristo, ni kufunga na kuomba. Lakini anayefunga na kuomba na aongozwe katika kufunga na kuomba, maana kuna watu wengi sana waliyefunga wakachanganyikiwa, kuna watu wengi sana waliyefunga pasipo kujua, wengine wakaokotwa wameshakufa. Mtu wa Mungu, acha nikwambie, usifunge pasipo kuwa na kibali kutoka kwa Mungu. Na unapofunga unahitaji usome kitabu cha Isaya sura ya 58, uone ile swaumu ama mfungo ambayo Mungu Baba anapenda watu wafunge. Mara nyingi watu wanafunga kwa ajili ya wao wenyewe, lakini mimi nimejifunza kitu moja, huwa nafunga kwa ajili ya watu wengine ili wapate kufunguliwa watu wengine. Leo tumefunga kwa ajili ya watu wengine, wiki iliyopita tulifunga kwa ajili ya wabaya wetu ili wamalize mwaka vizuri, na Mungu anasema wiki ijayo tutafunga tena kwa ajili ya jinsi atakapotuongoza Jumapili, tutajua ya kuwa tutafunga kwa ajili ya nini. Lakini kumbuka, mfungo mara nyingi ni vizuri kufunga kwa ajili ya watu wengine. Unakumbuka habari za Esther, wakati ambao Wayahudi walishawekewa maisha yao rehani na yule nani, Hamani. Bila shaka Mordekai akamwendea nani? Akamwendea Esther. Bila shaka Esther akasema kuwa nitafunga siku tatu, na waambie Wayahudi pia wafanye nini? Wafunge, wanisaidie kufunga. Esther alifunga kwa ajili ya Wayahudi, maana hata kama angeuawa na Wayahudi, Esther angeuaje wakati alikuwa ndio malkia? Hakuna jinsi ambayo yeye angeuawa. Lakini kumbuke ya kuwa akaamua kufunga, akafunga zile siku tatu pasipo kula na kunywa. Lakini kumbuka baada ya pale akaingia mbele ya mfalme, na bila shaka kumbuka Wayahudi waliokolewa. Sasa mtu wa Mungu, bila shaka unahitaji kufunga, lakini muongozo wa Mungu unatakiwa. Na unapofunga unatakiwa ujue, wiki iliyopita tulifunga mfungo wa kawaida. Mfungo wa kawaida ni mfungo ambao Yesu alifunga, ambao yuko kwenye Mathayo sura ya 4. Mfungo wa kawaida ni mfungo ambao unaweza kunywa maji lakini huli chakula. Mfungo mkamilifu tuliyefunga leo ni mfungo ambayo uonji maji wala huli chakula, lakini katika kipindi fulani ambacho Roho Mtakatifu ameongoza
na nimesema mfungo mkamilifu ambao tulifunga leo, kama ni lazima uendelee kufunga, basi haitakiwi zidi siku tatu. Lakini kwa sababu gani? Maana siku ya tatu bila shaka mwili huanza kupoteza maji kwa hali ya hatari ambayo inaweza katarisha maisha. Kuna watu waliofunga siku saba kavu wakafa. Ni kweli umefunga yamkini unakwenda mbinguni, lakini ile kazi uliyotakiwa kukamilisha hapa duniani inakuacha. Umeipoteza. So kumbuka, mtu wa Mungu, unahitaji kujua ya kuwa kuna mifungo aina tatu. Mifungo ipo aina tatu tu. Mfungo nusu ambao unakunywa maji, uli chakula. Lakini kuna mfungo wa kawaida hiyo. Mfungo nusu ni mfungo ambao alifunga Danieli, ambao unaweza ukachagua kwa bwana, mimi sitakula chakula fulani, ama mimi sitaoga na kupaka mafuta. Umeona sasa? Unasema kwa bwana, mimi sitakula nyama. Lakini sasa usije kawa huna uwezo wa kupata nyama, unachagua kwa sababu huwezi. Unatakiwa unapofunga funga nyama iwepo. Saa nyingine uone watu wanapotafuna nyama, lakini wewe umeamua utatesa nafsi yako kwa kutokula nyama. Ama hata unaweza kusema nitakuwa nakula mboga mboga tu ndani ya mwezi mmoja. Umeona sasa, unatesa nafsi yako katika kutokula vitu vizuri. Lakini kwa ajili ya Bwana, hiyo ni mfungo nusu. Mfungo wa kawaida unakunywa maji uli chakula. Mfungo mkamilifu unywi maji wala uli chakula. Mfungo mkamilifu, Esther alifunga siku tatu kavu, lakini Musa alifunga siku 40 akiwa anachukua sheria juu ya mlima Sinai, lakini nabii Elia alifunga siku 40. Baada ya kumkimbia Yezebeli, akaenda karibu na kijito moja, akalala pale, naye akiwa amekata tamaa, maana alishaongiwa na hofu. Na Mungu alitaka kumsaidia Elia, maana alifanya kazi nzuri ya kuangamiza wale makwani ama manabii wa Baali. Sasa akaamshwa kwa amka ule, akaamshwa na nani? Akaamshwa na malaika. Akaambiwa inuka ule. Akakaa akala mkate, akanywa na maji kwenye gundila, akalala tena. Akaambiwa kuwa inuka ule, maana safari ulio naye ni ndefu. Lakini kumbuka, akala mkate na kunywa maji. Na katika ile chakula ambayo alipewa na malaika, Elia akaenda siku 40 mchana na usiku, mpaka akafika katika mlima Sinai na akakutana na Bwana. Kumbuka, waliofunga 40 mkamilifu walikuwa watu wawili tu. Yesu hakufunga 40 mkamilifu. Yesu alifunga 40 la katika mfungo wa kawaida. Sasa tujiweke, mfungo ni wa kawaida katika kwenye Biblia. Ukiona kwenye Biblia imeandikwa alifunga, ukiona tu alifunga, huo ni mfungo wa kawaida. Ukiona sehemu imeandikwa kuwa hakula wala kunywa, hiyo ni mfungo mkamilifu, ambao kwenye Biblia waliyefunga ni watu wawili, lakini katika nguvu ya Mungu. Hiyo Musa alikuwa mbele za Bwana, Elia alikula chakula cha kiroho, ndipo akaenda zile siku 40 pasipo kusikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfungo wa kawaida tunapata kwenye kitabu cha mfungo nusu tunapata kwenye kitabu cha Danieli. Nani amenielewa? So unapofunga, lazima Mungu kupitia Roho Mtakatifu akupe mwongozo kwa unafunga, hata kama ni siku moja, lakini masaa mangapi? Kuna wakati unaweza kufunga masaa 6. Kuna wakati unaweza kaa unafanya kazi, lakini ukaamua wewe usifunge mchana, ufunge kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Lakini natakiwa sasa unapofunga, usiwe sasa wewe tumefunga unachapa usingizi, nimefunga mtoto wa watu msinichezee bwana. Una koroma tu, nimefunga mtoto wa Mungu. Dada, nimefunga bwana. Hapa hata hujafunga unachapa usingizi. Lakini unapofunga utakiri kulala, unatakiwa kukaa katika maombi na kusoma Biblia katika huo muda. Unaweza kusema mimi nitafunga masaa 6. Unaweza kusema mimi nitafunga masaa 6, ukafunga kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 6. Lakini ukakaa katika maombi na kusoma Biblia na ukafikisha jumbe wako. Unaweza kusema mimi nitafunga kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 6 mchana. Ukakaa ukaomba, nitakufundisha jinsi ambayo mfungo inakuwa rahisi sana. Na kumbuke ya kuwa mara nyingi watu wengi wamekosa misconcept ya kufunga, na wakajikuta kabisa wameshinda na njaa.
Bila shaka nilisema unapofunga kama leo tulivyofunga. Kama ulikuwa unasoma sura moja Biblia utakiwa usome sura mpaka zaidi ya tatu. Lakini pia lazima uwe umepata muda wa kuwa peke yako na kuomba. Umeona sasa? Kuna mtu mwingine amefunga lakini kumbuka amefunga kula ndio hali lakini hajaomba. Kumbuka ya kuwa hii ni minara miwili pacha ambayo ni kufunga na kuomba. Mwingine ni kufunga na kuomba. Kuomba kaomba dakika 10 tu. Lakini kufunga kafunga. So ndio maana ni kufunga na kuomba. Umefunga masaa 12 lakini na kuomba. Umeona sasa? Kwa nini mimi nafunga nakaa katika maombi muda wote? Unaposoma Biblia huko kwenye maombi. Maana unapotaja neno la Mungu unaposoma tayari hiyo ndio maombi. Watu wengi sana wajui kama kutaja neno la Mungu ni maombi. Nilifundisha tulie kuwa na hapa na kipindi kila kujifunza maombi ya kuwa. Unapotaja neno la Mungu ya kuwa mwanzo kutoka mambo ya Walawi unaomba. Maana Bwana utazama nini? Neno lake ili apate kufanya nini? Kulitimiza. Angalia watu walivyoomba. Maneno ya Mungu walitaja mengi sana. Lakini mahitaji yao walitaja machache sana. Angalia maombi ya Danieli, Danieli sura ya 9. Akiwa amefunga na kuomba, Bwana, tumetenda mabaya. Tunayo haya uso. Maana Bwana, sisi na baba zetu tumekukosa. Ni kweli walimemkosa Bwana kwa sababu tukienda kwenye kitabu cha mambo ya Walawi. Sura ya 26 tuliona kabisa ikisema ya kuwa watakapokosa kumtii Bwana, naye Bwana atawapeleka nini? Utumwani. So Danieli yupo utumwani, lakini anataja maneno yale aliyetajwa kuwa wasingetii baba zao na wao wangepelekwa mbali. So anaomba lakini anataja yale maneno. Umeona sasa? Lakini wewe unakuta unaomba lakini neno la Mungu utaki. Ninafieka, ninavunja, ninabomoa bomoa, bomoa. Unabomoa hayo ni kwako. Unavunja hayo ni? Maana unapovunja neno la Mungu linasemaje? Unapofieka na kufieka wewe mchawi. Neno la Mungu linasemaje juu ya mchawi? Tuwapende maadui zetu na kuombea mema wanayefanya nini? Lakini sasa unarudi kwenye agano la kale badala ya kuwa katika agano jipya. Sisi ni wagano jipya. Agano la kale mimi nafundisha kama msingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tumefunga na kuomba bila shaka. Amini kama uliomba kwa ajili ya kufunga ajali. Na mimi nasema hivi. Unaweza kufunga ukaokoa maisha ya mtu mmoja. Hebu pata picha ya kwa tuliwahi kufunga kuanzia mwezi wa 2 mpaka wa 10 mwaka 2015 tulipokuwa tuko hapa. Na tulipofunga ajali zilipungua. Nasema hivyo kwa Mungu. Kanisa linatakiwa lisimame katika nafasi yake. Sisi tunaruhusiwa kufunga kama wanafunzi wa Yesu Mwana. Walitakiwa baada ya Yesu kuondolewa wanafunzi wake waanze kufunga. Kufunga ni kutesa nafsi. Umetesa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bila shaka umesoma Biblia, si ndio? Ufungapo soma Biblia zaidi. Unapofunga kumbuka ya kuwa unapokuwa kwenye maombi unakuwa kwenye uwanja wa mapambano. Ndio maana siku umefunga utashangaa saa 12 tu siku ambayo unafunga je imeanza kuoma asubuhi. Wewe unakaaga mpaka saa 6 ndani ya chai unasema hata sikii njaa mtoto wa mtu. Lakini ukifunga tu saa 1 tumbo linawaka moto nini? Mapambano haya. Umeshaingia kwenye mapambano tayari. Ndio maana sasa tunatakiwa ulishe roho yako sana ili roho yako ipate nguvu ya kuweza kupambana. Unapofunga pasipo kusoma Biblia, unapofunga pasipo kuomba, bila shaka nakwambia kuwa hakuna ulicho kifanya. Unakuwa ya kuwa umeshinda na nini? Umeshinda na njaa. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nataka niombe ili nikuruhusu uende ukafungue. Nani mwenye swali kuhusu neno la Mungu kuhusu kufunga? Usifunge kwa ajili ya kumuua mtu. Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 58 ya kuwa mumefunga kwa ajili ya tamaa zenu na mahitaji yenu. Mtu mwingine anafunga ili mwingine afe. Unafunga kwa sababu fulani umtaki apande cheo. Unafunga kwa sababu fulani unamfunga. Nasema hivyo kwa Mungu. Kufunga kwetu ikae katika mapenzi ya Mungu Baba. Mapenzi ya Mungu Baba sasa hivi ni kuona wote wakifikia toba ya kweli. Mapenzi ya Mungu Baba
ni kuona wanayeonewa wote wakifunguliwa zile nira zinazowatesa. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Ehe, mwata. Sasa, watu tumeteswa sana labda na wachawi wabaya, walikuwa mambo mengi. Ndio. Hii inasemekana kabla hajafanya hivi wanafunga. Wanafunga na kutukia wengine wanalala saba, wako uchi wanagaragara, wanafunga kwa sababu afanikiwe kukuharibia wewe. Sasa kwa hivi tunajitengwaje? Unapofunga kama leo ulivyofunga, kumbuka ya kuwa aliyoko upande wako ni nini? Ni mkuu kuliko aliyoko upande wako. Shetani akuwa wa kwanza wa kuleta habari za kufunga, lakini shetani ni mwigaji. Umeona kufunga hii iliyokuwepo siku ya upatanisho na uchinjaji uliokuwepo siku ile, ndio shetani bado anaendelea kuchinja sasa hivi. Wachawi wanaendelea kutoa nini? Kuchinja kafara na kufunga kuomba kinyume. Umeona sasa? Lakini sasa sisi Mungu anatuambia kuwa tuombe mema. Wewe sasa unapofunga na kuomba mema kwa ajili ya mchawi, unalipa mabaya kwa mema. Hii ndio dawa ya kushinda. Hii ndio dawa ya kushinda ambayo sisi tuniwashindi pamoja na Kristo. Kwa sababu anafunga kinyume nawe, lakini Mungu amekataza. Hebu soma Isaya 58. Soma raka msalamu 58 ili usikie asiyotaka Mungu anachotaka Mungu, na ujue kabisa ulichokifanya leo kipo sahihi kabisa mbele za Bwana. Hebu soma Isaya 58. Epafra soma kwa sauti. Isaya 58. Kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Ndio. Wahubiri watu wangu kosa lao. Anaambiwa nabii Isaya apaze sauti na kuhubiria watu wake nani? Mungu. Taifa la kusini, maana kwa wakati huo tayari taifa la kaskazini ilishapelekwa utumwani kule Ashuru, lakini taifa la kusini ilikuwa iko katika siku zake za mwisho kabla haijapelekwa utumwani kule wapi? Kule Kaldayo ama Babeli. Ehe. Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Ehe. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu. Umeona? Wanamtafuta kila siku. Waambiwa matatizo, lakini wanapenda kumtafuta kila siku. Ni kweli unapenda kumtafuta Mungu, lakini katika njia gani? Watu wa Mungu, siku kiona kabisa ulikuwa unaomba ukaingiwa na hasira kuhusu mtu mwingine, katisha maombi yako ama badilisha maombi yako, omba habari za toba. Maana tayari umeshaharibikiwa. Umeshashindwa na shetani. Ehe. Kama vile taifa waliotenda haki wasioacha sheria ya Mungu wao. Ehe. Utaka kwangu amri za haki. Ehe. Furahi kumkaribia Mungu. Ehe. Sema mbona tumefunga lakini huoni? Usema mbona wamefunga lakini huoni? Wewe huwa unaomba sana, unasema kabisa mbona sijaona majibu. Lakini Yakobo anasema mwaomba vibaya, ndio maana mtajibiwa. Ehe. Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Bila shaka inawezekana leo kuna wengine kati yetu wamejitabisha nafsi yao pasipo Mungu kuangalia. Sijui kama ni wewe ni mmoja kati yao. Ehe. Fahamuni siku ya kufunga kwenu, natafuta anasa zenu wenyewe. Mbona wanatafuta anasa zao? Eti bwana nafunga kabisa yule kaka afe nichukue nafasi yake. Yule kaka afe kabisa ili bwana asizidi kunishinda kimaendeleo. Anasa yako. Unafunga kwa ajili ya tamaa yako. Unafunga ili upate kitu fulani. Mara nyingi wanayefunga wanafunga kwa kupata kitu fulani, si ndio? Lakini lini umefunga kwa ajili ya watu wengine kama leo ulivyofunga na wiki iliyopita? Ehe. Na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Ehe. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana. Hebu umesikia? Je, sivyo ilivyo kwenye makanisa? Kufunga na kushindana ili wapate kugombana. Kanisa fulani tunamenya watu wetu. Nifunge na kuomba ili mtu afe. Nasema hivyo kwa Mungu. Mimi kuna watu wamewahi kufunga na kuomba kwa ajili yangu ili nife kwa sababu.
fulani fulani, lakini Mungu hataki watu wape sasa hivi katika dhambi. Anataka watu wafikie toba ya kweli. Ni kweli ulifunga, lakini ulifungaje? Unapofunga kwa ajili ya kupigana, ewe mchawi wewe upe kwa jina la Yesu. Ewe mchawi unafunga, je, unafunga kwa ajili ya kupigana na uasa? Je, ni mfungo wa kweli? Ehe. Na kupiga kwa ngumi ya uovu. Kupiga kwa ngumi ya uovu. Ehe. Amfungi siku hii ya leo hata kusikilisha sauti yenu juu. Ehe. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Ehe. Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ehe. Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Mtu mwingine akifunga anatembea kama mtu anataka kukata roho. Wenzenu nimefunga kwa namepishe. Tunajua funga za watu wengine. Mwingine analala kabisa hata kutembea. Mwingine aendi kazini. Mwingine anachukua na off ama lifu. Umefunga kabisa na unatanda kabisa. Umejifunika kabisa, nimefunga mwenzenu. Je, ndio uswaumu Bwana nataka? Yesu alisemaje katika bari za kufunga katika ile hotuba ya mlimani sura ya 6? Alisema mfungapo msiwe kama wanafiki wanayepaka majivu na kutokuoga na kuvaa magunia ili waonekane. Alisema ufungapo, oga vizuri, paka mafuta, vaa vizuri, mtu asijue kama umefunga. Ehe, malizia hapo niombe. Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Wala sio. Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Hebu sikia saumu aliyochagua Bwana. Ehe. Kufungua vifungo vya uovu. Ehe. Kulegeza kamba za nira. Ehe. Kuacha huru walioonewa. Kuacha huru walioonewa, kama leo hii mlivyotabisha nafsi zenu kwa ajili ya wale watakaoonewa kwenye zile ajali za barabarani. So umeona sasa, kuwafungua nira zilizowafunga na vifungo. Umeona sasa, tumefanya kile ambacho kinahitajika na Bwana. Ehe. Na kwamba mvunje kila nira. Yes. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini walio? Bila shaka unapofunga, watu wa Mungu, jifunze maisha matakatifu. Jifunze kumsaidia asiyejiweza. Maisha kwa jumla, unapofunga, rudi katika mapenzi ya Mungu ya kuishi maisha matakatifu, kwa sababu hii ndio kitu kinachozuia watu kwenda mbinguni. Ukifunga kinyume na mtu, una hasira. Umefunga kwa ajili ya kupiga ngumi ya uovu. Umefunga kwa ajili ya kuangamiza mtu. Lakini je, unasaidiaga watu? Bila shaka kwa sisi wagano jipya, tuishi maisha matakatifu. Na bila shaka tufunga, tufunge kwa ajili ya kuungana mapenzi ya nani? Ya Mungu Baba. Ishia kwa kafra. Nani mwingine mwenye swali la mwisho? Anybody with any question? Any inquiry? Nani amenipata na kunielewa nione kupunga juu hivi? Sahau kufunga uliokuwa unafungaga zamani. Mfungo wa wiki uliopita ulichojifunza hapa, rudia ile clip na ya leo yaliyofundishwa. Rudia na ya wiki ijayo. So kinachofanyika, mwakani tutapanga mfungo kweli kweli. Tutakuruhusu funge kweli kweli. Maana hii tunafanya mazoezi kwa watu katika kufunga, kwa kuweka katika msingi wa kufunga. Nani aliyekufundisha jinsi ya kufunga? Hebu nene mtu ambaye aliwahi kufundishwa. Mimi niliwahi kuambia funga. Nani aliwahi kufundishwa kufunga kwenye maisha yake tangu alipookoka? Mimi hakuna mtu aliyewahi kunifundisha kuomba. Mtu anakupa kitabu, akachukua kitabu aanze kuomba. Unachukua kitabu kilichoandikwa maombi unaanza kuomba. Lakini nani aliyekufundisha jinsi ya kuomba? Who taught you? Wanafunzi wa Yesu wakasema Luka sura 11 akasemaje? Bwana, tufundishe kuomba jinsi Yohana Mbatizaji alivyofundisha nini? Wanafunzi wake kufanya nini? Kila mwanafunzi anahitaji kufundishwa. Kumbuka kazi tuliye nayo ni kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunawafanyaje? Kwa kuwafundisha kuyashika yote tuliyeagizwa na Bwana Yesu, kama ilivyokuwa katika ile agizo kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mathayo 28 mstari wa 19 na Marko 16:15. Nani mwingine mwenye swali kabla sija kushukuru Bwana? Mimi ninaomba. Baba, nashukuru jina lako.
kwa ajili ya watakatifu wako. Waliyetaabisha nafsi zao baba tangu asubuhi. Kwa ajili ya maombezi baba wale. Wameomba kufunga ajali zote baba katika taifa letu la Tanzania katika mwezi wa 12. Wameomba kufunga ajali zote baba katika ukanda huu wa mashariki. Wameomba kufunga baba ajali katika baba bara letu la Afrika. Wameomba kufunga baba ajali zote katika mataifa yote. Na duniani kote baba. Ajali za katika anga. Ajali za katika nchi. Ajali za katika makusanyiko ya maji. Na baba muweza wa yote. Imeandikwa lolote tutakalolifunga hapa duniani na juu mbinguni imefungwa. Baba wa rehema. Tunasimama mahali palipobomoka. Tukiwa baba na mzigo wa injili ya kweli. Uliyetutwika Bwana Yesu kama wajumbe wa agano jipya. Katika yote uliyoanza kufanya na kuyafundisha Bwana. Nasi baba tumeanza kuyafanya na kuyafundisha baba. Baba watu hao wawe wazima ili tupate kuwafikia baba. Wachawi walienda kinyume na watu wao. Waganga baba na wakala wa shetani. Wanayetega mitigo yao barabarani. Wakiweka na madhabahu zao baba katika barabara. Madhabahu zinazodai damu. Damu za binadamu baba wale. Nami nanyunyiza damu ya mwanadamu, Adamu wa pili. Damu ya Yesu Kristo. Juu ya madhabahu zote zilizowekwa katika barabara zote. Na madhabahu hizo zote. Nazipambanisha na madhabahu iliyokuu. Madhabahu ya shaba. Madhabahu ya kuteketezwa. Iliyokuwa baba ni madhabahu kuu na iliyowakilisha msalaba wa Yesu. Isimame baba katika barabara zote. Na katika majumba na majengo yote. Vijiji vyote. Kata zote. Wilaya zote. Mikoa yote. Na hata baba ngazi ya taifa. Baba tunafunga ajali zote. Kwa kunyamazisha baba damu zote na kafara. Baba zilizonyunyizwa kinyume na watu wako Bwana. Tazama baba mapenzi yako ya kutaka wote wafikie toba ya kweli. Tunaungana nayo baba wa rehema. Tazama mtu aliyetesa nafsi yake. Baba wa rehema. Ajali isimpate baba mwezi huu tulianza leo. Na ndugu zake na wote wanayemhusu na taifa lake. Baba wa rehema. Gusa watu wako wote baba wa rehema. Ikiwa ni maandalizi kama ilivyokuwa kwa taifa la Israeli kizazi kipya. Kizazi kipya sasa baba wa rehema. Wanaandaliwa baba kuingia katika nchi ya ahadi. Na hiyo nchi ya ahadi yao baba ni 2018. Nami natukuza jina lako baba wa rehema. Maana baba umepokea maombi ya watu wako. Baba majibu yao yawe bayana. Na yadhirisha katika ulimwengu wa kawaida. Katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Nisikie makofi kwa ajili ya mtu mwenye furaha. Hongera sana mtakatifu wa Bwana. Ni hatua kubwa sana mbele yako. Wacha nikuambie. Watu wanapiga bla bla nyingi. People are making a lot of noise but they are doing nothing. They are doing nothing. Watu wengi sana hawajui mfungo ni nini. Mimi kuokoka kwangu mpaka kufikia kuwa mchungaji. Mpaka kuwa askofu. Hakuna mtu aliyenifundisha kuomba wala kufunga. Mtu anakushirikisha kufunga. Don't assume that somebody knows something yet he doesn't know. Mara nyingi tunakaribisha watu Bwana njoo tuombe, njoo tufunge lakini ni lini umefundisha mtu? Take your time and teach other people. Kile ambacho Mungu amekufunulia unajua. Wewe ni mjumbe wa agano jipya. Yesu amefanya kuwa ni mjumbe wake. Hakikisha umemfundisha mtu. Nasema hivyo kwa Mungu. Lengo langu ni kuona watu wanajua. Ndio maana Roho itendaye kazi ndani yangu nataka iwe juu ya kila mmoja. Ili haya yote tuweze kufikia watu. Nasema hivyo kwa Mungu. Uwe na amani tunapoingia mwakani. Tutakuwa tumemaliza vitabu vitano vya kwanza, tutanyoka sasa na vitabu vingine. Na mimi nasema hivi. Utaona mabadiliko. Hakuna anayejua ukweli, huo ukweli isimweke huru. Wewe unajua kilichokuwa kinakosekana kwako, ndio maana walikuwa na kila siku yani wanakunyemelea, walikuwa nakaribia na kwao wanakaribia kukuondosha. Walikuwa nakaribia kukuondosha. Mimi kuna vitu nikiona kwa macho yangu. Niliona mtu moja akifanya kazi leo anamsuka mtu. Ya kujua kilichompeleka ni nini. Kilichonipeleka ni kwenda kuona mkono wake ambao ulikuwa umefungwa uliokuwa uwezi kufanya kazi.
Nilikuwa nataka nione kama huo mkono unafanya kazi. Nikaenda nikaona mkono huo ndio unayefanya kazi sana, nikasema moyoni ya kwa asante Yesu. Lakini nenda kuangalia kama maana kusuka, umejua unapofanya hivi, kumbuka ya kuwa nguvu inajijenga huku kwenye mishipa ya huku. Lakini kaenda nikaona nasuka, nikasema naona naota. Nikakaribia nione, nikaona, nikasema Yesu kumbe unatenda makubwa. Nasema hivi, hauko jinsi ulivyokuwa mwanzoni. Lakini asikudanganye mtu. Huwezi kwenda kwenye hatua ya kumi ukiwa kwenye hatua ya pili. Ukiwa kwenye hatua ya pili unatakiwa utazamia hatua ya tatu, hatua ya nne, ya tano, maana Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Ndio maana hebu pata picha kwa eti Mungu anaumba nuru siku ya kwanza. Nuru yenyewe haukukamilika mpaka uumbaji wa siku ya nne alipoumba mianga katika anga. Ndio mianga ile ikakamilisha uumbaji wa siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni nuru. Nasema kwa Mungu, hebu anza kuwa na amani. Na yale ambayo Bwana anakufundisha kwenda kwenye mazoezi. Usiwe na hasira na mtu yeyote. Wasalimie wote, wapigie simu wote. Watasema kwa huyu kapata jeuri wapi ya kutupigia simu? Nani kampa jeuri? Lakini usipomtambua aliyepo upande wako, watu wengine watamtambua kwa ajili yako. Mimi nimejitambua, ndio maana nasimama katika nafasi yako. Kwa nini mimi kufunga ni sehemu ya maisha yako? Maana najua nafunga mfungo gani? Najua nafunga mfungo gani ambao ndio sahihi. Ndio maana usipijua kama mimi nafunga, lakini mimi naishi maisha kufunga siku zote. Lakini naji umejua, ukijua kuendesha gari, yani ni raha. Hebu nione wale madereva wanajua kuendesha gari hapa. Ni raha, sio raha. Wanaendesha yale magari ya manual. Hata uangalie, si ndio? Yani yenyewe tu. Unazipanga zenyewe tu. Ndipo kufunga ilipo na maombi. Nasema hivi. Mimi nikikuona naona tumaini mpya. Nikikuona naona faraja. Nikikuona naona ushindi. Huwezi kujiona. Niulize mimi naye simama mbele ya watu na kuangatazama watu. Hukuaga hivyo. Mimi mwenyewe sikuaga hivi. Nani anasema kwa ni kweli hukuaga hivyo nione kwa mkono. Ilikuwa choka mbaya matatu, acha kabisa. Lakini Bwana aliyeniletea mashavu, Bwana aliyefanya nang'aa, akufanye na wewe ung'ae maradufu. Amen. Lakini kuna siri moja ya kufanya mtu ang'ae. Ni siri gani? Waongozao wengi kutenda mema watafanya nini? Watang'aa milele. Mwenzako mimi nang'aa milele, wewe je? Na wewe anza kuongoza watu kutenda nini? Mema. Nione mtu ambaye bado anaogopa ndugu zake aweze kuwatembelea. Matatu watembelei. Watembelea wakasema hivi. Eh. Kufa je, mbona wajasikia umekufa? Watasema vyote, lakini hatimaye wataungana, watakuja kwa, hebu tupeleke kwa huyo mganga wao kwako. Maana kwani mtu aliyeshindwa dawa ni nini? Si anaungana na asipoungana, si atashauri yako. Nasema kwa Mungu, usiogope mtu yote, kuwa jasiri. Na mimi nakwambia hivi, kipimo chetu ni hapa hapa na kwa ndugu zetu. Nani naye muogopa mimi? I don't fear anybody. Mimi mwenyewe, wewe ndio kama una neno na mimi, ukiniona unakula boda mwenyewe. Unakula boda, unakatisha mtaa mwenyewe. Nasema hivi. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako, na ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu, wewe uliyechukua nafasi hapa kufunga. Amen. Na bila shaka, uwe makini, yale aliyofundishwa hapa yapo kwenye utakwepo kwenye YouTube, lakini nahitaji watu wafundishwe sasa. Nahitaji watu waanze kuombea watu. Nahitaji watu wote waanze kufundisha. Tunahitaji kubadilisha mji huu. Hakuna neno la Mungu. Tunahitajika kule nje. Nataka kukae vizuri, mkishakaa vizuri, nataka nipange mkutano mmoja Dar es Salaam hapa. Kabla tujapiga Kigoma, tunataka tupige Dar es Salaam hapa kwanza. Mkutano ngapi kwanza? Mmoja. Halafu tutangaze, halafu watu waje. Halafu tuone, tuweke msingi wa vitabu tu, halafu tuombe na vitabu uone kitakachotokea. Lakini nataka kae vizuri, maana tukienda kwenye mkutano tunajua watu wanakuwa wengi. Na wao watakuwa wanahudumia watu. So, watu wa Mungu, tunakwenda, tunataka tuende duniani tukamate dunia.
Kile ambacho tumekuwa tukijificha Bwana akitufundisha, hatimaye sasa imefanya nini? Imeanza kuiva sasa. Imeanza kuiva sasa. Nani yuko tayari kwenda na mimi? Pigia Bwana makofi makubwa. Basi ubarikiwe sana na Bwana wetu Yesu Kristo. Nenda na amani ya Yesu. Nenda ukafungue na sema kuwa ni kweli wewe ni mtu wa Mungu, na mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi hata sijui kama nilifunga yani. Naona kama hata yani nani ameona kama haikuwa hata nzito. Ilikuwa nyepesi, niona nimesema ilikuwa nyepesi. Na leo itakuwa nzito, iwe nzito kwa sababu leo ilikuwa ni hakuna kunywa maji wala kuonja chochote. Msalimie mwenzako unapoondoka. Ubarikiwe sana. Nenda na amani ya Yesu. Kwa Mungu panauji hapa karibuni. Bwana Yesu asifiwe.